نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ndugu zangu katika imani, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi wajitinabi maharimihi, kwa kutekeleza amri zake Mola wetu mtukufu na kujiepusha na makatazo yake. Na tukifanya hivi tutafaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia sehemu ya kufuzu wa cha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza. Hakika watapata wa cha Mungu sehemu ya kufuzu. Ayuhan nas, sisi tunafahamu ya kwamba tumeumbwa kutokana na udongo, na aliyetuumba ambaye ni Mola wetu subhanahu wa ta'ala ametuelezea asili ya kuumbwa kwetu katika aya isiyokuwa moja ndani ya kitabu chake kitukufu: walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. وهكذا تمموم بمن آدم kutokana na udongo ule wa mfinyanzi ule ambao ukikauka una kigongo unatoa sauti. Kutokana na udongo huo na matope ambayo yametengenezwa sura. Na udongo huo umetoka katika hii ardhi ambayo sisi tunaishi, haukutoka katika sayari nyingine. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum
ومنها نخرجكم تارة أخرى. تكان هي أرض تمكومبني نهوم كتك هي أرض تكرودشني نكتوى كتك أرض تتكولتني كمارا نينجين تينا. Halafu Mola wetu akatupulizia roho. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi. Roho ambayo sisi hatujui ni kitu gani. Hata Makuraish walipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam challenge juu ya utume wake, baada ya kupata maswali hayo kutoka kwa Wayahudi ambao waliwaambia mushrikul arab, wakamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali matatu. Mmoja wapo walimuuliza kuhusu roho. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayasalunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ونقوليزا kuhusu roho, sema uambie roho ni katika amri za Mola wangu. Jambo hilo amepekeka nalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujuzi wake, na nyinyi hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni chache sana. Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa kutokana na udongo akapuliziwa roho, anakuwa anapata uhai. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia uongofu. Atakayeufuata uongofu huo atafaulu, na ambaye ataukataa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata hasara. Katika aya ambazo Mola wetu anatueleza kuhusu baba yetu Adam, jambo hili amelieleza waziwazi. Aya zilizomo katika suratul Baqara, kadhalika zilizomo katika suratul A'raf, kadhalika zilizomo katika suratu Taha. Katika suratul Baqara Allah anasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa amri kwa malaika wamsujudie Adam, wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa na akawa ni katika makafiri. Kisha Adam akawekwa peponi, akapewa amri ale chochote lakini mti huu asiuguse. Shaitani akamtelezesha, wakaula ule mti, wakafanya makosa, wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qulna ihbitu minha jami'a, tukasema teremkeni katika hiyo ardhi nyote. Fa imma yatiyannakum minni huda, kwa hakika utakujieni kutoka kwangu mimi uongofu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun, yule atakayefuata uongofu wangu basi hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale waliokufuru na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hawe
watakuwa ni watu wa motoni wakae humo milele. Kwa hiyo uongofu ndiyo kipambanuzi, ndiyo determinant, ndiyo kibainishi cha kwamba huyu mwanadamu huyu aliyeumba kutokana na udongo akapuliziwa roho, ye atachukua tabia za udongo, za chini, za ardhi, au atachukua tabia za roho, za juu, za utukufu. Yule atakaufuata uongofu ukaingia katika nafsi yake, hapana shaka atazichukua tabia za juu za roho. Na yule atakayeukataa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hapana shaka atazichukua tabia za chini, za asli ambayo ameumbiwa nayo ardhi. Al-Imamu al-Allama Ibn Qayyim katika kitabu al-Fawaid anasema: faslun, khuliqa badanu ibn Adam min al-ardi wa ruhuhu min malakuti as-samai wa qurina baynahuma fa idha ajaa badana wa asharahu wa aqamahu fil khidmati wajadat ruhuhu khiffatan wa rahatan فتاقت إلى الموضع الذي خلقت منه واشتاقت إلى عالمها العلوي وإذا أشبعه ونعمه ونومه واشتغل بخدمته وراحته أخلد البدن إلى الموضع الذي خلق منه فانجذبت الروح معه فصارت في السجن فلولا أنها ألفت السجن لاستغاث من ألم وفارقتها وانقطاعها عن عالمها الذي خلقت منه كما يستغيث المعذب. كلام دقيق منينو يليوكا كتك مهلا باكي كبس. أنا سيما من وچوني هويو خلق بدن ابن آدم من الأرض كميومبوا kiwiliwili cha mwanadamu kutokana na ardhi, wa ruhuhu min malakuti samai, na roho yake kutoka mbinguni, wa qurina bainahuma, na vikaambatanishwa baina yake vitu viwili hivyo, akapatikana mwanadamu. Fa idha ajaa badana, mwanadamu huyu atakapoutia njaa mwili wake, kwa maana akawa anafunga, wa asharahu, na akaukosesha usingizi akaukesesha, wa aqamahu fil khidmati, na akausimamisha huu mwili katika kuhudumia ibada, wajadat ruhuhu khiffatan wa rahatan, roho yake itapata wepesi na itapata raha. Fataqat ila almawdhi alladhi khuliqat minhu, roho yake itatamani ile sehemu ambayo imeumbiwa kutoka sehemu hiyo, nako ni huko juu. واشتاقت إلى عالمها العلوي, na itapata shauku na kutamani huko katika ulimwengu wake wa juu. وإذا أشبعه, atakapoushibisha mwili wake, upande wa pili sasa. وإذا أشبعه, atakapoushibisha mwili wake. ونعمه, akauneemesha. ونومه, akaulaza. واشتغل بخدمته, na akashughulika kuuhudumia huo mwili. Warahatihi, na kuuletea raha huo mwili wake. Akhlada albadana ila almawdhi alladhi khuliqa minhu, ataubwetesha mwili, ataung'ang'aniza mwili katika ile sehemu ambayo umeumbiwa. Ikawa mtu anachojali yeye ni kuushibisha mwili wake, bila ya kujali hicho anachoushibisha huo mwili ni cha halali katika asili yake, kadhalika katika kipato chake, au cha haramu. Kwa maana cha halali, kipato chake cha kununua kama ni chakula, mtu anaweza kununua chakula cha halali kinachoruhusiwa kula kwa kipato cha haramu. Sasa mtu ambaye anaushibisha tu mwili wake, hajali kipato chake wala hajali uhalali na uharamu wa chakula hicho, akautia mwili sigara kwa sababu unataka sigara, akautia mwili bangi, akautia mirungi, akautia pombe, akautia nguruwe, anachojali yeye ni kuushibisha. Kadhalika akauneemesha mwili wake, akaulaza tu, kazi yake yeye ni kulaza,
akashughulika na kuhudumia mwili na raha zake, ni mtu wa kula raha na bata tu, starehe, leo yuko huku kesho yuko kule, hajali yeye, basi mtu huyu ataugwetesha mwili wake katika ile sehemu ambayo umeumbwa, ardhini. Muongozo upo, hauchukui, akauacha. Ni kama mfano wa yule aliyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf, watlu alayhim naba'a alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Wasomee wao habari za yule tuliyompa aya zetu, akapewa muongozo, akapewa ilmu, kisha akazipuuza, na shaitani akamfuata akawa ni katika waliopotea. Allah asema walau shi'na larafa'nahu biha, lau tungelitaka tungelimuinua kwa aya hizo akapanda daraja, asiwe ni mtu wa ardhini akawa ni mtu wa mbinguni, roho yake ikawa imepata muongozo, ikawa inapenda mambo ya kule ilikoumbwa. Lakini nini? Yeye aliing'ang'ania, walakinahu akhlaja ila al-ardhi wattaba'a hawaa, lakini yeye aliing'ang'ania ardhi akayafuata matashi ya nafsi yake, ule mwili unavyotaka ukashibishwe, unavyotaka uneemeshwe, ulazwe, ushughulishwe katika mambo ya kuhudumia na raha, akashughulika na hayo. Famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kisha akaendelea mwana wa chuoni huyu akasema, fanjadhabati ruhu ma'ahu, itakapokuwa hali iko hivyo, mtu anaujali mwili tu, roho itavutika pamoja na huo mwili, fasarat fi sijni, roho itakuwa katika gereza, roho itakuwa imefungwa. Falaula annaha alifati sijna, lau si kwamba hiyo roho kama ingelikuwa roho haikuzoea hilo gereza, lastaghatha min alamin, roho ingeliomba msaada kutokana na maumivu, wa faraqatha wa inqita'iha an alamiha alladhi khuliqat minhu, na ungetengana na huo mwili na ukauacha mwili kwenda katika sehemu ambayo roho hiyo imeumbwa kutoka katika sehemu hiyo. Kama yastaghithu almu'adhdhab, kama anavyoomba msaada mtu anayeadhibiwa. Roho nyingine zimefungwa katika mwili, ziko katika gereza, bali kuna miili mingine ndiyo kaburi la hizo roho, roho zimekufa kabisa, hazina uhai. Ayuhannas, roho ikipata chakula chake, ikapata muongozo, ikapata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanadamu huyu anakuwa ni mtu mzuri, anakuwa ni mtu mwenye tabia njema, anakuwa ni mtu mpole, mtu mkarimu, mwenye aibu, mwenye staha, mwenye kuchunga maneno. Na kinyume chake, roho kiwiliwili kikawa kimeneemeshwa, na ikawa roho haikupata muongozo na haikupata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu anakuwa ni mtu wa ovyo, mtu mwenye tabia mbaya, mwenye roho mbaya, mtu katili, asiye na aibu, asiye na staha, hana haya, bali anaweza kuhama kutoka katika utu alionao akaenda akawa kama mnyama, bali akawa ni mbaya zaidi kuliko mnyama. Walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kwa hakika tumeuumba moto wa jahannam kwa ajili ya watu wengi na majini wengi, wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Hao ni kama wanyama hoa, bali wamepotea zaidi wao kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao wameghafilika kabisa.
Na ndiyo maana wapo miongoni mwa sisi wanadamu wanayafanya matendo mpaka sisi wenyewe kwa wenyewe tunaulizana, mbona huyu anafanya matendo ya kinyama? Amehama kutoka kwenye utu na ubinadamu, amekwenda kwenye unyama. Mwili wake umerudi katika asili ya uchafu ambayo ameumbwa, kwa sababu sisi tumeumbwa kutokana na matope yaliyovunda. Ukamkuta mtu anafanya mambo ambayo akili haikubali, akaabudu toi, akaabudu sanamu. Likitokea janga kama ni mafuriko, anatafuta kiroba kulihifadhi hilo sanamu lake aliyokoe. Jinsi alivyokuwa mjinga na mpumbavu kabisa, badala ya kumwabudu aliyemuumba yeye na aliyeumba kila kitu. Akachukua mtu shoka, akaenda kwa mama yake aliyemzaa, akamkata shoka mpaka akamuua, kwa sababu mganga amemwambia huyo mama yako ndiyo anayeroga watoto wako. Kwa hiyo akamuua mtu aliyemzaa, aliyemlea, aliyeishi naye kwa miaka 30-40, kwa kauli ya mganga ya siku moja, siku mbili, siku tatu, kwamba ndiyo anayekurogea watoto wako. Au wakamchukua baba yao, na vyombo vya habari vimejaa siku hizi, taarifa mnazo. Wakamchukua baba yao huko watu wa bara, huko sijui ni Shinyanga, wakamchimbia shimo, wakamfukia akiwa mzima, kwa sababu wameambiwa baba yao ndiyo mchawi anayorogea watoto wao. Au mtu akaenda nyumbani kwake akamchinja mke wake, akachukua moto akawasha akamchoma, au akamchinja mume wake, au akamkata sehemu za siri mume wake, au akamchukua mama yake akamtia katika shimo. Haya yote ninayoyataja ni mambo yametokea kihakika na mmeyasikia na kuyasoma katika habari. Au mtu mzima na akili zake akamnajisi mtoto wa miaka miwili, wakati wanawake wamejaa tele, tena wengine wanajiuza kabisa, wala simhamasishi aende huko, lakini ile akili yetu inaona kwa nini mtu akamnajisi mtoto wa miaka miwili. Tayari amehama, amekwenda katika unyama. Au mtu akamzini mwanaye wa kumzaa mpaka akamtia ujauzito, au mtu akamuingilia mwanaume mwenzake, au wanaume wakawa wanaingiliana wao kwa wao. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi min as-samawati wal ardi wa mil'a ma baynahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس ndugu zangu wa Islam, nimewatoa mbali nikitaka kujenga msingi wa mazungumzo yangu haya ili mpate kunifahamu sasa hivi na baadaye. Na mazungumzo yangu haya ni kutaka kuwatahadharisha nyinyi mnaonisikiliza na watakaoupata ujumbe huu kwa namna yoyote, kuwatahadharisha dhidi ya janga kubwa, balaa zito la ushoga na ndugu yake usagaji. Na mazungumzo yetu haya yatagawanyika katika sehemu nne ambazo huenda tukazizungumza katika hutuba zetu tatu au hata zaidi, inil hayatu baqiya. Lengo ni kuwakumbusha nyinyi uongofu na muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu jambo hili, kadhalika kuwatahadharisha nyinyi Waislamu
na hata wasio waislamu juu ya jambo hili baya na kuwaelezea madhara yake na athari zake mbaya kama tutaliacha jambo hili likue na lienee. Wakati huo huo tukiutekeleza wajibu wetu sisi wa kuwakataza watu mabaya na maovu ili tuwe tuna udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba na sisi tuliweka mchango wetu mdogo wa kuwakumbusha ndugu zetu juu ya hatari ya jambo hili. Wa idh qala ummatun minhum limata'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Katika suratul A'raf Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutajia kisa cha wale watu wa Sabato na makosa waliokuwa wakiyafanya, kisha akatutajia waliokuwa wakiwakataza wenzao uovu. Wakatokea watu wakawaambia wale wanaowakataza wenzao uovu, limata'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao tangu hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza hawa au atawaadhibu adhabu kali? Waacheni tu bwana. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, wakasema niu ni kuweka udhuru kwa Mola wetu, kwa Mola wenu. Wala'allahum yattaqun, na huenda wao wakawacha Mungu wakaelewa. Lakini pia tunayazungumza mazungumzo haya kuunga mkono na kuwatia nguvu viongozi wa serikali waliosimama kidete kwa kutumia mamlaka yao katika kulizuia jambo hili na kulikataza, kwa sababu jambo hili lilivyo na mweko wake mabwana wakubwa hawa, yahtajuna shay'an min at-ta'yid, wanahitaji kutiwa nguvu kulingana na jambo hili lilivyo. Jambo la ushoga nyinyi mmelisikia sana na mtaendelea kulisikia sana, kwa sababu jambo hili linaendeshwa kimkakati ili mlizoee na mlione ni la kawaida, kama mlivyoyazoea mambo mengine na mkayaona ni ya kawaida. Nyinyi mliokuwepo miaka 20 nyuma au zaidi ya hapo kidogo, mlikuwa mkistaajabu na kushangaa mwanamke anayetoka nje ya nyumba yake akiwa amevaa sketi ya kumbana au suruali ya kumbana, huku ameziachia nywele zake. Mlikuwa mkimshangaa sana na mkimuona ni mtu wa ajabu aliyekosa maadili, na huenda akazomewa, akapigiwa miruzi, akapigiwa kelele, mpaka akadhalilishwa na kunyanyaswa kwa sababu ya kitendo hicho alichokifanya, ambacho kwa mbele ya macho ya watu ilikuwa ni kitendo kibaya. Lakini sasa hivi jambo hilo haliwezi kutokea. Jambo hilo yinyi mshalizoea na macho yenu yameshazoea kuliona, kwa hiyo si jambo la ajabu tena, si jambo la kushangaa tena, si jambo la kuwapigia kelele na kuwakebehi tena, bali atakayeshangaa kama mwanamke amevaa suruali, yeye ndiye watu watamshangaa kumuona kwamba yuko dunia gani huu, mbona amechelewa sana, mbona maisha ndio yalivyo, mbona ni kawaida, mbona ni mavazi tu hayo. Watu watashangaa kwa sababu jambo limeshazoeleka. Kwa hiyo hata jambo hili pia mnaliona linavyosemwa mkawa mnalipinga na kulipuuza, lakini baada ya muda, kwa kuwa ni jambo la kimkakati, nyinyi mtalizoea na athari mbaya itaingia katika jamii yetu na majumba yetu. Jambo hili limeshikiliwa bango sana na serikali za nchi za magharibi, wakatunga sheria, wakaweka kanuni za kuliruhusu jambo hili na kulikubali. Kadhalika wakaweka sheria na kanuni kwa yeyote atakayelipinga na kulikataa apate adhabu kali. Sio tu serikali, bali hata asasi za kiraia za kimataifa
jambo hili wamelishikia bango na nyinyi mnaliona. Cha kusikitisha zaidi, hata asasi za kiraia baadhi yake zinazopatikana katika nchi zetu, nao eti wanalishika jambo hili na kulieneza kama vile ni ajenda ya msingi kwetu sisi. Kadhalika jambo hili limeshikwa na vikundi vya watu, wakilishikia bango, wakilitangaza na kuliunga mkono. Kadhalika hata mtu mmoja mmoja wamekuwa wakilishikia bango na kulisema, ima kuliunga mkono au kuthibitisha huyo mtu kwamba mimi pia ni katika hao mashoga. Jambo hili limekuwa ni ajenda katika uwanda wa kisiasa, kiasi ambacho mwanasiasa atakubaliwa na kuungwa mkono kwa kulikubali jambo hili, au apingwe na kuadhibiwa kwa kulikataa jambo hili. Wanasiasa wale wanaotaka kuingia kwenye madaraka sasa hivi wakiwa katika kampeni zao, basi katika swali la msingi watakaloulizwa, wewe unatoa mtazamo gani kuhusu ushoga? Ni kama vile ushoga au usagaji ni moja miongoni mwa mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Bali hata viongozi wetu wa hizi nchi zetu ambao wanalipinga jambo hili wamekutana na adhabu mbalimbali kutoka kwa mabwana wakubwa hao. Itategemea huyu kiongozi ni kiongozi wa kiwango gani. Akiwa ni kiongozi mdogo na yeye sio mtu wa maamuzi ya mwisho, atapata adhabu kulingana na ukubwa wake. Ataambiwa, wewe katika mkoa wako hatutakupa jambo hili, wewe katika wizara yako hatutakupa jambo hili, wewe tutakuadhibu kwa hili. Moja katika adhabu tutakayokupa wewe, hatutakupa visa wewe ya kuingia katika nchi yetu. Maana ni kama vile nchi yao ni Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni Makka, mji ambao ndani yake iko Baitullahi al-Haram, wa man dakhalahu kana amina. Jambo baya zaidi, jambo hili la ushoga sasa linapenyezwa katika viunga vya dini, na wenzetu wameshalegea na kulainika, na baadhi ya madhehebu yao yamelikubali jambo hili, wengine wakiliunga mkono, wengine katika viongozi wanaosimama katika madhabahu wakajitangaza kwamba wao ni mashoga. Huku kwetu liko gumu kidogo kutokana na ule umadhubuti wa mafundisho ya dini yetu. Mafundisho yetu yako wazi na yamekata kila jambo, kwa hiyo pamekuwa pana ugumu. Lakini pamoja na hayo, watatumika baadhi ya watu, tena wengine ni wale ambao nyinyi mnawasikiliza na kuwathamini, mfti Menki, sijui mfti kitu gani huko, mkawaangalia katika YouTube, mkatumiana clip zao katika WhatsApp, mkawasifia, mkamuona huyu ni mtu ana sura ya dini na ni mufti kabisa bwana. Haya, anapoulizwa kuhusu ushoga anatoa jawabu lililojaa kichefuchefu, jawabu la kisiasa linalolirahisisha ili jambo na kutaka kulijuzisha. Halafu baada ya kuwa watu wamelielewa jambo lile na kuliweka wazi, anarudi tena kusema kwamba hapana, mimi hamkunielewa, sisi tumekuelewa, lakini pia hatuja kuelewa. Tumekuelewa ulichokisema, kwa sababu tunajua ajenda hii inapenyezwa, lakini hatuja kuelewa katika ulichokisema, kwa sababu jambo hili katika dini yetu halikubaliki. Kwa hiyo wanapatikana watu wanaulizwa kuhusu ushoga na usagaji, wanalijibu kisiasa na kulirahisisha. Wanalirahisisha jambo ambalo kwa jambo hilo ndio ilikuwa ni sababu ya kuangamizwa umma mzima kwa adhabu kali kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama hiya minadhalimina biba'id, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Allah anasemaje katika suratu Hud, walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wadhaqa bihim dar'a waqala hadha yawmun asib.
walipokuja mitume wetu kwa Nabii Lut, Nabii Luti alihuzunika na akadhikika juu yao. Ni jambo la ajabu sana. Manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika makarimu akhlaqi walionayo, katika tabia njema walizonazo, walikuwa wakipenda wageni na wakiwakirimu. Na wageni hawa hawa katika aya za nyuma yake walitoka kwa Nabii Ibrahim, na historia hii mnaijua, wala hawajui Nabii Ibrahim akawaletea kondoo, akawaletea ndama aliyenona wale. Manabii ni wakarimu, lakini Nabiiullah Lut alipata dhiki na kuhuzunika baada ya kutembelewa na wageni wake hawa, kwa sababu wageni hawa walikuwa ni wamekuja kwa sura ya kibinadamu, vijana watatu wanaopendeza kabisa. Waqala hadha yawmun asib, akasema Nabii Lut, hii leo ni siku nzito sana. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, na wakamjia watu wake wakija mbio mbio. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya hapo watu hawa walikuwa wakifanya maovu, hili ovu ili la ushoga hili. Qala haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tuhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Nabii Lut akawaambia, mabanati wangu wapo hawa, wao ni wataharifu zaidi kwenu nyinyi kuliko hawa wanaume, basi hakuna miongoni mwenu mtu muongofu aliongoka. Akawaambia wenzake kwamba haya ni makosa tunayoyafanya jamani. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid, wakasema kumwambia Nabii Lut, wewe unafahamu kwamba sisi hatuna haki na mabanati wako, unajua sisi tunachokitaka bwana, tuwataka hao wanaume. Qala law anna li bikum quwwatan au awi ila rukni shadid, Nabii Lut akasema, lau mimi ningelikuwa nina nguvu mimi, basi hukumu yangu kwenu nyinyi ingekuwa nyingine kabisa, au ningelijifunga katika nguzo madhubuti kabisa. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fa asri bi ahlika biqita'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Wamefika nyumbani kwa Lut, wanautikisa mlango na kutaka kuvunja. Umma umefika unawataka Lut awape wageni wake wakawafanyia mambo machafu. Nabii Lut hana nguvu ya kuzuia umma wote ule. Wale wageni wakamwambia, wewe Lut, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, hao hawatakufikia wewe, wapuuzi tu hao. Sasa cha kufanya, ondoka wewe na watu wako kwa haraka kabisa, usiku ungalipo, uondoke hapo wewe na watu wako, na msigeuke, yoyote miongoni mwenu asigeuke isipokuwa mke wako, kwa sababu mke wako utampata msiba ambao utawapata hao watu wako. Inna maw'idahum as-subh, ahadi yao watu hawa waliokuwa wakifanya tendo la kulawiti ni asubuhi. Alaysa as-subhu biqarib, yeye asubuhi si karibu? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijjilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipofika amri yetu tukaufanya ule mji juu chini, ukatekwa na malaika, ukapandishwa juu, mimi sijui ni kilomita ngapi, ukageuzwa, halafu ukanyeshezewa mvua ya mawe yanayotoka motoni huko. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu haya ya leo tuyafanye kuwa ni sehemu ya kwanza katika zile sehemu nne ambazo tutaizungumza maudhui hii. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma la